Mtazamaji, hotuba ambayo imesomwa siku ya leo na maaskofu wa kanisa la Katoliki kuikashfu serikali ya William Samoei Ruto, inaonekana ya kwamba hiyo hotuba haijawafurahisha marafiki wa William Samoei Ruto. Na hata William Samoei Ruto mwenyewe hajafurahishwa na vile hawa mabishop wamemkashfu na yale mambo ambayo yanatendeka ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na baada tu ya kukamilisha ile hotuba yao, wabunge wa UDA wamefurika kwenye mitandao ya kijamii wakiwakashfu wale mabishops ambao walikuja na kutangaza ule ujumbe wa kumkashfu William Samoei Ruto na yale mambo ambayo anataka kuyatekeleza. Na kitu kimoja mtazamaji wangu unastahili kujua ni kwamba ni kama hao wabunge wa UDA hawapendi kuambiwa ukweli. Ile hotuba ambayo imesomwa siku ya leo na wale maaskofu wa kanisa la Katoliki ilikuwa ni hotuba ya ukweli kuhusiana na yale mambo ambayo yanaendelea kushuhudiwa sasa hivi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza chini ya utawala wa William Samoei Ruto. Katika ile hotuba, hawa maaskofu wameweza kuelezea vile ambavyo Wakenya wamekuwa wakipotea, Wakenya wamekuwa wakitekwa nyara, mauaji ya wanawake yanaendelea kushuhudiwa, Wakenya hawana kazi, kila siku taxes zinaongezwa, na hayo ni mambo ya kawaida ambayo Wakenya wamekuwa wakipitia chini ya utawala wa William Samoei Ruto. Lakini wakati hawa maaskofu wanazungumzia mambo kama haya hadharani, inaonekana ya kwamba ni jambo ambalo limewakera hawa marafiki wa William Samoei Ruto, haswa hawa wabunge wa UDA. Na baada tu ya hawa maaskofu kukamilisha ile hotuba yao, mbunge wa Kapsaret kutoka kule bonde la Ufa, Oscar Sudi, ndio alikuwa wa kwanza kuwakashfu hawa maaskofu ambao walikuwa wanaikashfu hii serikali ya William Samoei Ruto. Na kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Facebook, Oscar Sudi alienda na kuandika na kusema ya kwamba it is dumbfounding to see Archbishop Anthony Muheria preaching the gospel on one hand and fanning tribalism on the other hand. Muheria lacks moral authority to criticize the current regime because he is akin to double speak. The cleric is on record for backing the past regime even when it was clear it had failed Kenyans and must be bold enough to steer away from tribal politics. Mtazamaji, huo ujumbe ambao umetoka kwa Oscar Sudi unajaribu kuelezea kwamba hawa maaskofi hawakuwa wanaikashfu serikali ambayo ilitangulia hapo awali, serikali ambayo ilikuwa inaongozwa na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akiwa na naibu wake Mheshimiwa William Samoei Ruto. Na kwa kumkashfu Uhuru Kenyatta ama kukashfu hiyo serikali ambayo ilitangulia, ni kumaanisha kwamba anamkashfu pia William Samoei Ruto, kwa sababu katika ule uongozi wa serikali ambayo ilitangulia ilikuwa ni kati ya William Samoei Ruto pamoja na rais mstaafu Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Na kando na huyu Oscar Sudi, pia kiongozi wa walio wengi bungeni Mheshimiwa Kimani Ichung'wa, pia na yeye kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa X alienda na kuandika pia akiwakashfu hawa mabishops ambao waliweza kutoa hotuba hadharani, hotuba na wanahabari, wakikashfu serikali ya William Samoei. Na pia na yeye kwenye mtandao wake wa kijamii wa X, Kimani Ichung'wa, aliandika pia na kusema kwamba, dear Catholic bishops, let us all be honest. If you have any information on corrupt legislators, please furnish information to investigate agencies or just name them and shame them. On this Cherargei bill that died in the Senate for lack of support, how does a dead private member's bill find its way in your statement? Otherwise, my Lord Bishops, the drafter of this statement is portraying you either as liars or as politically partisan people seeking to play to a political gallery.
Mtazamaji, unaona vile ambavyo hawa wabunge wa UDA wamejitokeza kutetea serikali ya William Samoei Ruto. Yaani ni kama hawataki kuambiwa ukweli kuhusiana na yale mambo ambayo yanawafinyilia wa Kenya sasa hivi. Ni kweli seneta wa Nandi County Mheshimiwa Samson Cheregei alikuwa amependekeza William Samoei Ruto apewe nafasi ya kuongoza kwa miaka 7, kutoka miaka 5 mpaka miaka 7. Na bado ni jambo ambalo huenda likarudi tena kabla ya mwaka wa 2027, lakini hawa wabunge wa UDA hawataki kusikia jambo lolote ambalo linapinga serikali ya William Samoei Ruto, hata kama ni jambo la ukweli. Wanajitokeza na wanaanza kumtetea. Huyo ni kiongozi wa pili ama mbunge wa pili ambaye amekuja kupinga ule ujumbe ambao ulitolewa na wale maaskofu siku ya leo. Na pia seneta wa Kericho County Aaron Cheruiyot pia na yeye amevunja kimya kuhusiana tu na hii habari na hii hotuba ambayo ilitolewa na hawa maaskofu kupinga utawala wa William Samoei Ruto. Na yeye pia ameandika tu pale kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook akasema kwamba my attention has been drawn to the statement by the Catholic Church bishops alleging that a constitutional amendment bill is being considered and rushed through parliament. The bill in question was presented by Samson Cheregei himself, a devout Catholic faithful. For the record, this was a privately sponsored bill. The majority party UDA dissociated itself with it and urged its members not to support it. The bill was also roundly rejected in the public participation that was carried out by Senate. Kwa hivyo mtazamaji wangu, hao tu ni baadhi ya wabunge ambao wamejitokeza tayari kuanza kutetea serikali ya William Samoei Ruto na kupinga ile hotuba ambayo imetolewa na wale maaskofu siku ya leo wakipinga utawala wa William Samoei Ruto na wakiexpose yale mambo ambayo yamekuwa yakifanyika hapa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Bado kuna wengine ambao wanaendelea kukashifu hawa makasisi, lakini ukweli ni kwamba ile hotuba ambayo imetolewa na hawa maaskofu siku ya leo ilikuwa ni hotuba ya ukweli. Ni mambo ambayo Wakenya wanaendelea kuyashuhudia. Kwa sababu kuanzia pale mwezi wa 6, wakati vijana wa Gen Z walikuwa wanapinga mswada wa fedha wa mwaka 2024, kuna vijana wengi ambao waliweza kuaga dunia, Wakenya wengine wakapotea, wengine wakakuwa abducted, na mpaka waleo familia zao zinawatafuta. Serikali imebaki kimya kuhusiana na hilo. Katika siku 90 ambazo zimepita, mauaji ya wanawake yameripotiwa zaidi ya 100 na bado mengine yanaendelea kushuhudiwa. High taxation, bado Wakenya kila uchao wanaendelea kuongezwa tax. Mambo ya kuuza kiwanja cha Jomo Kenyatta International Airport, mambo ya corruption, mambo ya kutaka kuongeza muhula wa kutawala. Hayo ndio mambo ambayo yamekuwa yakipitiwa na Wakenya. Na kama sio Wakenya kuungana na kupinga baadhi ya haya mambo, tayari mtazamaji wangu William Samoei Ruto angekuwa ameanza kubadilisha hii katiba ya Kenya ambayo ilitengenezwa pale mwaka wa 2010. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini hebu acha maoni yako hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na vile ambavyo hawa wabunge wa UDA wameanza kujitokeza kumtetea William Samoei Ruto pamoja na serikali yake baada ya ile hotuba kusomwa na wale maaskofu kutoka kwenye kanisa la Katoliki. Usiende mbali mtazamaji, nitakuwa na vipindi na mengi zaidi ya kukufahamisha, na kuomba uweze kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe ndipo sio kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na kucomment ndipo sio ujumbe uweze kuwa recommended ama uweze kuwafikia watazamaji wengi zaidi.